رمضان welcome holy month رمضان أهلا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Miongoni mwa khairati za Ramadhani ni mtu kuwa kusimama katika sala za usiku, katika sala ya tarawih. Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, man qama Ramadhan imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yote ambaye atasimama kuswali sala ya usiku yani tarawih au tahajjud imana, hali ya kuwa yuko na imani kuwa haya ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa ihtisaban na anatarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi atakuwa ni mwenye kusamehewa katika ile madhambi aliyotenda kabla. Kwa hivyo katika mwezi huu wa Ramadhani Muislamu atakaniwa afaidike. Miongoni mwa matunda na faida kubwa ambayo Muislamu atakana achume katika mwezi wa Ramadhani ni kusimama usiku katika kuswali tarawih. Ikiwa utaweza kusimama pamoja na ndugu zako Waislamu ni aula zaidi na bora zaidi, na utaandikiwa thawabu na ajr ambayo ni kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man qama ma'al imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila, rawahu Abu Daud. Yote ambaye ataswali pamoja na imam mpaka imam amalize pamoja na imam, basi ataandikiwa thawabu kana kwamba aliswali usiku mzima. Ajir na thawabu nyingi ambazo hatutakiwi tuzikose katika mwezi wa Ramadhani. Mpaka hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Love and joy, let them soar, let them soar.